أنس رحمه الله تعالى مسألة 71 وتجوز الصلاة على الجنازة في المسجد نين جوز نين فا كصلية جنازة مسكتيني دانيا مسكتي لحديث عائشة فوشهيد وفي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أمسيمة لما توفي سعد ابن أبي وقاص رضي الله عنه ألفريك سعد ابن أبي وقاص الله أمرضيه أرسل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ولتوما وكوامتوم صلى الله عليه وسلم ما جزياه فما صحابة أن يمروا بجنازته في المسجد يقامب ولبتش جنزلاك امتيني ولينجيز مسكتيني فيصلين عليه إلي وكوامتوم عليه الصلاة والسلام ورضي الله عنهن وامصلي سعد ففعلوا وكفنوا وكالإنجيزة جنازة لسعد مسكتيني فوقف به على حجرهن لكسمميشوا جنازة لسعد على حجرهن كتك تيومبا فياو ومانا كتك كردو يا تيومبا فياو سبب نيومبا يا متومي صلى الله عليه وسلم لكوي قجراننا مسكتواكي ujirani mkubwa sana kwa namna kwamba akiwa yeye yuko ndani ya msikiti alayhi salatu wasalam anao uwezo wa kutumbukiza kichwa chake kwenye chumba cha Aisha na mwili wake uko ndani ya msikiti kama tulivyoona katika hadithi kwenye Umdatul Ahkam. Aisha anatana nywele za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam mtume akiwa imekaa itikafu msikitini anatumbukiza kichwa chake, anaoshwa nywele, pakwa mafuta, anatanwa, yuko ndani ya msikiti alayhi salatu wasallam. Na ile siku ambayo walikuwa Wahabeshi wakiruka na silaha zao kwenye sikukuu ile wakisherehekea Wahabeshi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amembeba Aisha atazame Wahabeshi. Akaja Umar kutaka kuwazulia, akaambia waache, kila watu wana idi yao, hii ni idi yetu. Almuhimu inakupa picha kwamba jinsi ilivyokuwa ukuta wa nyumba ya Rasul na ukuta wa hata nyumba za wake zake, sio kwamba nyumba moja iko huku nyingine iko huko, zimepangana nyumba za wake wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika tawsi'atu sharqiyya, upande wa mashariki wa msikiti wa Madina. Anasema fawukifa bihi ala hujarihinna, likasimamishwa jeneza kwenye vyumba vyao, yusallina alaihi, wakaliswalia jeneza lile, kwa maana wakamswalia mwenye jeneza lile ambaye ni Saad bin Abi Waqas. Ukhrija bihi min babi aljanaiz alladhi kana ila almaqa'id, lilitolewa kutokea katika mlango wa majeneza, mlango kuelekea kwenye majeneza. Alladhi kana ila almaqa'id, neno maqa'id lipigeni mstari hilo. Fabalaghahunna, kisha wakafikiwa na habari kina nani? Wake wa mtume sallallahu alayhi wasallam, anna an-nasa, ya kwa wako watu, abu dhalika, jambo hilo wamelitia dosari, abu wamelitia dosari hilo jambo, wakazungumza waliozungumza kwamba kana kwamba hawakupendezewa na hiyo hali. Itakuwaje sasa kufanya hivi? Inakuwaje? Waqalu, bali hawakuishia hivyo tu kuliaibisha hilo jambo, na wakasema hadhihi bid'a, hili jambo ni bid'a. Kwa maneno haya ya mambo ya bid'a ilikuwa ipo tangu zama hizo, walikuwa wakisema hivi ni bid'a, kinyume na watu walio hii wataki kuambiwa bid'a, japokuwa hawa hawakusema kwa ilmu. Na inaashiria wazi kwamba hawakuwa masahaba, walikuwa ni katika vijana wa kitabiini, hawakuwa masahaba.
sababu masahaba wangefahamu kwamba tukio kama hili limetokea zama za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamswalia mtu msikitini. Kwa hawa ni shababu tutakuwa wameyasema haya maneno dhidi ya wake wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wafanya bid'a, hadhihi bid'a. Hawakusema haya isipokuwa kwa ghera yao kwa kwenye dini, pamoja kwamba hawakusibu, kwa sababu asiyefahamu asimame katika misingi na mpaka wa utambuzi wake, pale anapoishiria utambuzi wake aishie hapo, asizungumze ambacho kiko mbele yake hakifahamu. Waqad ahsana man tawaqqafa fi hududi ma ya'lamu, wanasema amepatia yule atakayesimama katika mpaka wa kile anachokijua. Hawa wakazungumza wasichokijua, wakalihukumu jambo hili ambalo kwamba la kulifanya kama ni bid'a, ilhali si bid'a. Ma kanat aljanaiz yudkhalu biha ila almasjid, haijawahi kutokea kwamba majeneza yanaingizwa msikitini. Yani hii ni bid'a wamefanya hawa. Fabalagha dhalika Aisha, habari hizi zikamfikia mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na yeye ni katika wale waliomswalia Sa'd ibn Abi Waqqas. Ana alikuwa na ilmu mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Fakalat, akasema ma asra'a an-nasa ila an ya'ishu au ila an ya'ibu ma la ilma lahum bih. Ma asra'a an-nas ta'ajjubihi, ana staajabu. Ma asra'a an-nas, pupa mbaya iliyoje ya watu, pupa mbaya iliyoje ya watu, ila an ya'ishu ma la ilma lahum bih, mpaka wakaweza wao kuishi katika kukitia dosari wasichokuwa na ilmu nacho. Vipi hivi inakuwa wanapupa watu katika kuyasema wasioyafahamu? Yaani unakuwa napupa kuyasema usiyojua. Amezungumza hapa kwa ukali radhiallahu ta'ala anha. Aabu alaina, aabu alaina, wametutia dosari sisi. An yumarra bi janaza filti, kwa tendo la kuingizwa jeneza msikitini. Yeye anashangaa, wallahi, anajenga hoja hapo juu ya tukio lake. Wallahi ma salla rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ala suhaili bayda wa akhihi illa fi jawfi almasjid. Tayari hapo ushakuja mto wa Allah umekauka mko mto wa nani wa maaqil. Idha jaa nahrullahi batala naharu maaqil, mto Allah ukija mto wa maaqil unakauka maji. Wallahi na apa kwa Allah, ma salla rasulullah hajawahi, ma salla rasulullah, hakumswalia mtume wa Allah ala suhaili, kumswalia suhaili ibni bayda, mtoto wa bayda. Hapa amenasi kwa mama yake, sababu bayda ni jina la mama yake, tena sio jina, ni wasifu wa mama yake, cheupe. Kwetu tunawaita cheupe dawa, wao kwa wakiwaita bayda cheupe, sababu huo ni wasifu, sio jina lake. Jina lake anaitwa Da'ad, Da'ad, dal ain da, dal ain da, Da'ad ndio jina lake huyo mama aliyemzaa Suhail. Na amemzaa Suhail, amemzaa Sahal, amemzaa Safwan, watoto watatu, Sahal, Suhail na Safwan. Jina lake anaitwa Da'ad. Ama bayda وصف لها ni wasifu wake, cheupe. Sisi tunawaita hawa vyeupe dawa au cheupe dawa, huu cheupe dawa bayda, kwa sababu ya wasifu wake, kwamba uwepo wake labda ulikuwa umezidi weupe kwa kawaida. Kwa hiyo akaitwa Suhail bin Bayda, Suhail mtoto wa Bayda. In mama yake alikuwa akitambulikana kwa nickname hiyo Bayda, ni jina mashuhuri kwa masahaba. Na nasema hakuna ubaya mtu kumnasibisha kwa mama yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita watu amewanasibisha kwa mama yao, mama zao. Mfano Zubair bin al-Awwam, babake anaitwa mzee al-Awwam,
kile alikuwa akimwita Zubair ibn Safia. Zubair ibn Safia. Safia ambaye ni shangazi yake Mtume صلى الله عليه وسلم. Safia binti Muttalib. Ndiye amemzaa Zubair ibn al-Awwam. Zubair na bwana Mtume shangazi kwa mjomba. Alayhi salatu wassalam. Kwa akimwita Zubair ibn Safia. Na Ammar alikuwa akimwita Ammar ibn Sumayya. Ammar ibn Sumayya. عبد الله بعود يقول في متاجه ابن أمي عبد انتوتو ومماك عبد انتوتو ومماك عبد كوي هكونا وباء فبود يقول بعد علماء وتاكي جنبه له تنسبشه مماني كتكون نظرنا حديث إسماعيل بن إبراهيم إسماعيل ابن عليا عليا نجينا لمماياكي na alikuwa akisema atakeniita Ismail ibn Ulayya ameniita pasina ridhaa yangu na amenisingeni unazoona Ismail ibn Ulayya kwa baadhi ya ulama wanapomtaja Ismail wanamuita Ismail ibn Ibrahim bin nani bin nani bin nani bin Miqsam ambaye alisema asiitwe Ismail ibn Ulayya ili wewe kwamba anamkusudia Ismail ibn Ulayya ambaye hakutaka aitwe Ismail ibn Ulayya. Sio nafahamu anamkusudia Ismail ibn Ulayya huyo. Anasema wallahi ma salla Rasulullah hakumsalia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ala hailin hakumsalia Suhail ibn Baydha mtoto wa cheupe wa akhihi na ndugu yake illa fi jawfil masjid. Yaani mama Aisha angesema radhiallahu anha illa fil masjid ingelitosha. Lakini akaongeza na neno illa fi jawfil masjid ndani ya tumbo la msikiti sio msikitini ndani ya tumbo lake msikiti akhrajahu muslim min tariqain anha wa ashabu sunan wa ghayruhum wa qad kharajtuhu fi ahkam al masajid min kitabi na min kitabi al thamar al mustatab fi fiqh al sunnah wal kitab tabu kizuri wa ziyadatu li muslim إلا الأولى فهي للبيهقي مسألة يا سبيل نبيلي بعد مسألة يا سبيل نموية تريونا قوام با إناجوزو تكسب إناجوزو مناكي هكونا ذنبي لكن كليكو أمالو أنو أو أمالو نبور زيدي أنا سيما مسألة يا سبيل نبيلي لكن الأفضل الصلاة عليها خارج المسجد لكن أمال نبور زيدي كم صليا ميت أو كل صلينيزا خارج المسجد انجا يمسكيتي هيل للو أمال دنياك كنا فتكان وبرم كبو زيد في مكان معد للصلاة على الجنائز كتكأنيو أمال لمتنغو معلوم واجيل يقيا مجنيزا كما كان الأمر على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كما أمبافيو جامبو للكوهيفيو زام زمتم محمد صلى الله عليه وسلم ومالتنغا سهيم معلوم نجي مسكتي سهيمهيو قادين يقصليا ميت وهو الغالب على هديه فيها نا هين ديو حالي أمبايو إمينيا أو كوبا زيدي كتك وانغفواكي na mwenendo wake aghlab kwa maana mara nyingi zaidi ilikuwa akisalia maiti ya msikiti wa fi dhalika ahadith na katika hilo zimekuja hadith ya kwanza an ibn umar radhiyallahu anhu ilipokelewa kutoka kwa abdullah ibn umar anna alyahuda jaa ila an-nabi kwa mama yahudi walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam birajulin minhum walikuja na bwana mmoja ni mwao wa mraatin zanaya na mwanamke wawili hawa walikuwa wamezini fa amara bihima farujima akaamrisha kwa wawili hawa wapigwe mawe wakapigwa mawe sehemu gani walipigwa mawe qariban min mawdhi'il janaizi ani na sehemu ya kusalia majeneza inda almasjidi pembezoni mwa msikiti hii ni dalili kwamba kuna sehemu maalumu iliyowekwa kwa ajili ya kuswalia maiti. Sheikh ametaja hii hadith sio kwamba anazungumzia Wayahudi au kadha wa kadha
ameitaja hii kukusudia kutaka kusema kwamba kuna mahala maalumu kumeandaliwa kwa ajili ya kusalia mayiti. أخرجه البخاري وترجم له أمي تبخاري هي نامي كي ترجم. وللحديث الرابع الآتي نحديث أني إن إفواتا كتك باب الصلاة على الجنائز بالمصلى والمسجد الثاني حديث أبين عن جابر إن فكلي وكتوك فلابر قبل الحديث الثاني كني حاشية كنا مننا الحافظ ابن حجر إن مصلى الجنائز كان لاصقا بمسجد النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة مصلى وميت ولكوا ومشيكانا نمسكيتي ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم منا احتجهة المشرق تتكوفان وقفان ومشاريك يمسكيتي مشاريك يمسكيتي فان وكشوتو ومسكيتو ومدينة ukiwa umeelekea kibla upande wako wa kushoto ndio upande wa mashariki, tofauti sisi tukielekea wao wakielekea kibla upande wao wa kushoto ndio upande wa mashariki, sisi tukielekea kibla upande wetu wa kulia ndio upande wa mashariki. وقال في موضع اخر والمصلى المكان الذي نمصلى ni ile sehemu ambayo kana yusalla indahu al-eid walikuwa wakiswalia idi waljanaiz na kuswalia mayit wa huwa min nahiyati baqi'il gharqadi nao ni upande wa makaburi ya baqi'il gharqadi ambao yako upande wa mashariki yako upande wa mashariki wa msikiti wa msalla. Athani hadithi ya pili an Jabir qali imepokelewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu amesema mata rajulun minna alikufa bwana mmoja miongoni mwetu faghasalnahu tukamuosha wawadaanahu lirasulillah na tukamka kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amsalie hina tubaul janaiz ile sehemu ambapo huwekwa majeneza kwa ajili ya kuswaliwa inda maqami jibril katika sehemu ya jibril au kuna taraja ya jibril kwa maana kwa mara alipokuja na wahi au mara alipokuwa ametekezea upande huo المهم ني وفاند ومشاريك ومسكتي. ثم آذنا رسول الله نمشيعنا كوني مشهد ياو ونا مقام جبريل كنا سهيم يا جبريل وميكي قبة نهاب كنا إداد يا ركاز ذكي وزيسواليوي كوني مسكتي واو كوني سنوما سنادوجيا ومشيع كنا سهيم ناو بيا ونا إيتني مقام جبريل. ثم آذنا رسول الله kisha tukamjulisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam bisalati alayhi ili amsalie fajaa maana akaja pamoja nasi mahalu shahid inda maqami jibril ambao ulikuwa ni upande gani upande wa mashariki wa msikiti wa mtume sasa kwa ni dalili kwamba walikuwa wakisalia sana sana maiti nje ya msikiti katika upande wa mashariki ya msikiti. Akharajahu al-hakim wa ghayru وتقدم بتمامه كتما اسألك من سابة الحديث الثالث من الفقرة الزايا صفحة من السيتة. وفي الباب نكتما اسأل هايا عن بعض أصحاب النبي زم يكوج حديثي كتوك قبادي ما صحابة وامتومي صلى الله عليه وسلم وقد مضى حديثه في المسألة نحديث ياك إمشفيتا كتما اسأل خمس النتيسة عمان حديث أني كتك فقرة السيتة وقراسة وميانا وقراسة ثمان النتيسة. الثالث حديث ياتاتو عن محمد بن عبد الله بن جحش قال أنا سمع كنا جلوسا بفناء المسجد تلقوا تمكا بفناء المسجد كتك أوغا أو أوانجا ومسكيتي حيث توبع الجنائز مهالا فنقويك مجنيزا إنك صليوا ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس بين ظهرانينا ظهرانينا الحال امتم والله مكا كهتو فرفع رسول الله بصره الى السماء اكينو امتم والله صلى الله عليه وسلم ما شوياك كتزم جو انا لكو مارا كمارا نفند كتزم جو كما يلو بكوجة كتك حديث. اخرجه احمد والحاكم وقال كسيم حاكم صحيح الاسناد ووافقه الذهبي
ناكم وافق الإمام الذهبي في تلخيصه وأقره المنذري في ترغيبه نا الإمام المنذري كترغيب أكم كيري الحافظ وفيه أبو كثير نكتك إسناده حديث يكبان أن يتو أبو كثير عن بين مولى ومحمد بن جحش أورده ابن أبي حاتم أممتاجه ابن أبي حاتم أمملتك أوروذا ابن أبي حاتم ولم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا نوالهكم تديا ولا زوري حكم جروه ولهكم عدليشا. وكذلك قال الهيثمي في المجمع نا ديفو هيفو ديفو أليفو سيما الإمام الهيثمي كتك مجمع الزوائد مستورد مستور مثل مستور مستور أمستيريو وأراده ابن حبان نعم امتاجك وروث الإمام حبان كن كتاب شاك الثقات ومع ذلك لكن فموجنا يتهايو فقد قال فيه الحافظ في التقريب أمم سمه يحافظ يعني حافظ أمم سمه يبانا في التقريب كتك كتاب شاك تقريب التهذيب ثقة وذكر في التهذيب كتاب شاك تهذيب التهذيب أممتاج أقسم أنه روى عنه جماعة من الثقات روى عنه جماعة من الثقات ومفكي حديث ساكي وينك كتكوان وزوني وليقوم ثقة وأنه ولد في حياة النبي نقمه يبانا لزلي وزمز وحام من محمد صلى الله عليه وسلم فمثله مفنواكم تكمه هو حسن الحديث حديث ياكي نكون حسن إن شاء الله لا سيما هسهات في الشواهد كتك الشواهد والمتابعات. الرابع حديث أن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومحكيك أمتن الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية ألتوى تعريف يكيف نجاشي في اليوم الذي مات فيه كتك إلى سيكوى ليفريك نياك نجاشي خرج إلى المصلى أكتوكر ما صحب ذاك كويلكيك وني مصلى محل شاهده فصف بهم وكبر أربعة أكوفنغ صفو كيش أكفيق تكبير أني كتك كمصلي نجاشي هابها كمصلي أمسكتيني أمم صلي كوني مصلى. أخرجه الشيخان وغيرهما بألفاظ وزيادات كثيرة وقد تقدم ذكرها مجمعة في سياق واحد أتاج وإذا زيادة ومشة تنقلية zimetajwa majmu'atan zikiwa zimekusanywa katika mlolongo mmoja ma'a ziyadatin ukhra pamoja na ziada nyingine fi ahadith jama'atin akharin katika hadithi za wengine katika masahaba wa qad bayantu dhalika fil mas'ala 59 na nimesha libainisha hilo katika mas'ala 59 rejea huko utalipata al hadithu sabi' katika hadithi ya 7 ukurasa 89 wal hadithu tarjama lahu al bukhari na hadithi ameijengea tarjama imam bukhari أميجنجي ترجمة باب كذا وكذا وكذا بما دل عليه من الصلاة في المصلى ويالي أمبو قوانبا يملنجيش ونهيو حديث أمبايوني كصالي تك مصلى كما سبق ذكره في الحديث الأول كما إلي بتنقلية وكي تجاكواك كوني حديث نمبر واني قلت نمسيما نمسيما أجن على علامة الألباني رحمه الله ومن الغرائب والغرائب جمع ومن الغرائب موقف الحافظ البيهقي من هذه السنة أبا نتاككم سكتوا الإمام البيهقي الشافعي ومن الغرائب نكتك يا أجاب يا كستاجبيشا موقف الحافظ البيهقي من سمام الحافظ البيهقي الشافعي من هذه السنة كما ننسنهي إيبهيو أعني الصلاة على الجنازة في المصلى سدية سنة يكسلية جنازة كوني كيوانجا فإنه كوني هكيكا يي بيهقي لم يعقد لها في كتابه الكبير بابا مسألة هايا يكسلية جنازة كمصلى حاجة يوكي ملانغو كوني كتاب شاكي كيكوبا السنن الكبرى مسألة حاجة يتنجي ملانغو معلوم بابا خاصا ملانغو معلوم مع كثرة الأحاديث فموجنا وينجي وحديث الواردة فيه زلزكوجا كوسو جنبهيل كما رأيت
kama ulivyokushaona. Kama hadithi zimekuja nyingi zikitaja masala ya kusaliwa majeneza kwenye musalla. Umeona wewe hadithi nyingi amezia Sheikh, lakini pamoja na yote haya al-Imam al-Baihaqi hata mlango basi ameshindwa kuweka kwenye kitabu chake As-Sunan al-Kubra. Maa annahu, pamoja ya kwamba yeye huyo Baihaqi al-Shafi'i aqada baban mufrada, ameutengeneza ameweka mlango mufrada wenye kujitegemea, lis-salati alaiha, unaohusu kusalia jeneza, fil masjidi, ndani ya msikiti. Lakini ameshindwa kuweka mlango basi angalau azungumzie kwamba pia yafaa au ni sunna au ni bora zaidi kumswalia maiti nje ya msikiti katika kiwanja maalum. Anasema ma annahu aqada baba mufrada lis-salati alaiha fil masjid, ma annahu, pamoja ya kuwa jambo hilo laisa fihi illa haditha Aisha, hakuna ndani yake zaidi ya hadithi ya Aisha peke yake. Lakini haya tunayozungumza sisi kumswalia maiti, kuna lukuki za hadithi dhahiri ndio yanamstajabisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Thumma jara ala sananihi ba'du ash-Shafi'iyya, thumma jara, kisha wakaenda asananihi au wakapita, thumma jara, kisha wakapita ala sananihi, juu ya mfumo wake na njia yake na manhaji yake, wakapita ba'du ash-Shafi'iyya, baadhi ya wengine katika mashafi'i kama yeye, fi mukhtasaratihi, katika vitabu vyao mukhtasar, faaghfalu as-salata alaiha, wakaghafilika kutaja suala la kuswalia jeneza, fil musalla, katika uwanja wakaghafilika nalo jambo hilo. Kanawawi, kama vile al-Imamu Nawawi Abu Zakaria Yahya rahimahullahu ta'ala, fi minhaji talibin, katika kitabu chake minhaji talibin, faqal, akasema al-Imamu Nawawi rahimahullah, watajuzu salatu alayhi fil masjid, na inafaa kumsalia maiti msikitini, walau an adafa ila dhalik nahwa qawlihi وتسن الصلاة عليها في المصلى. نلو كما نووي أنجل يونجزيا جويا قوليك هيو أكسيما قوليك هي وتسن الصلاة عليها نايم سني وكصلي جنيزة في المصلى مسكتيني في المصلى كتكوانجا لا أصابا أنجل هو مباتيا زيدي نووي. Pamoja kwamba baadhi ya ahli ilmi wakamlia udhuru al-Imam an-Nawawi kwamba kwenye maneno yake hapa aliposema watajuzu salatu alayhi fil masjid, hakuzidisha zaidi ya kusema inajuzu. Na ukisema inajuzu kwa maana kuna chengine ni bora zaidi hakukitaja. Kwa hiyo hakupingana nacho. Hakupingana nacho. Kwa ilikuwa si vibaya kwamba angelikuwa ameishia hapo. Kwa sababu haya haya ya kumswalia maiti msikitini ndiyo pia aliyosema al-Imam al-Albani mwenyewe rahimahullahu ta'ala katika mas'ala 71, watajuzu salatu ala al-janazati fil masjid, na ndivyo alivyosema al-Imam an-Nawawi kusema wayusannu, kusema watajuzu as-salatu alayhi fil masjid. Lakini kiubora angesema kama alivyosema Sheikh al-Albani rahimahullah. Wa qad akasa dhalika al-Bajuri, nami ligeuza hilo al-Imam al-Bajuri, ameligeuza juu chini. Waqad akasa dhalika al-Bajuri al-Shafi'i, Shafi mwingine huyu naye al-Bajuri rahimahullah, alaitwa Ibrahim bin Muhammad al-Bajuri al-Shafi'i. Waqad akasa dhalika al-Bajuri al-Shafi'i fi hashihi ala ibn al-Qasim, katika hashia yake kwenye kitabu cha Ibn al-Qasim kinachoitwa Ghayatul Ikhtisar, hashia yake inaitwa Al-Qawl al-Mukhtar fi sharh Ghayatul Ikhtisar ya Ibn Qasim, Ibn Qasim al-Ghazzi al-Shafi'i, pia al-Ghazzi mtu wa ukanda wa Gaza, al-Ghazzi al-Shafi'i.
wote mashafii hawa. Hii ni dalili kwa mashafii wamehudumia fiqhi, huduma kwa kabisa kama walivyohudumia hadithi. Faqala, akasema Al-Bajuri, wayusannu an takuna as-salatu alayhi bi masjid. Anasema yusannu, kinyume na alivyosema Al-Imam An-Nawawi. Ukisema yusannu na tajuz, vitu viwili tofauti. Yusannu iko juu, wayusannu na imesuniwa. An takuna as-salatu alayhi bi masjid, liwe tendo la kumswalia mayiti liwe ndani ya msikiti. ثم لم يذكر الصلاة عليها في المصلى. كشا ألف عندها يباجوري وني حاشيا ياكي القول المختار في شرح غاية الاختصار. ألف تاج جمهيلو حق تاج سؤال لكم صلي ميتي كتك في وانجا أصلا حق لقسية. والحق ما ذكرنا, lakini haki ni ile tuliyoitaja sisi, min as-sunniyati, kwamba jambo hilo ni sunna. Ma'a al-qawli bi jawazi as-salati 'alayha, pamoja na kauli yetu kwamba yafaa kusalia jeneza fil masjid, ndani ya msikiti, li hadithi Aisha, kwa ushahidi wa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Wa hamluhu 'ala annahu kana li amrin 'arid ba'id. Wa hamluhu, na kuichukulia kwake hiyo hadithi ya Aisha kwamba lile tendo lile la kuswaliwa Suhail ibn Baydha kana li amri arid, lilitokea kwa sababu ya jambo lililozuka la kidharura. Bai kauli hiyo iko mbali na usawa, hakuna udharura, bali tume amefanya vile kuonesha kwamba yafaa pia kuswalia msikitini. Liannahu law kana kadhalik, kwa sababu lau lingelikuwa kama mazingira hayo ya kwamba ilikuwa ni jambo limezuka la kidharura, la ma khafiya ala sayyidati Aisha, lisinge likuwa limefichikana hilo kwa bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Wa man ma'aha min ummahatil mu'minin, na wale waliokuwa pamoja naye katika wake wa katika mama wa waumini ambaye ni wake wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala ma labna idkhal al janazati, na wala wasingelitaka kuingizwa kwa mwili wa marehemu, ila almasjid biduni udhrin, kuingizwa jinaza jeneza ila almasjid msikitini, biduni udhrin, pasina udhuru, wasingelifanya hivyo. Wa hadha bayn insha Allah, na hili liko wazi insha Allah, na hii ndiyo haki kama alivyosema Sheikh rahimahullah ta'ala. Alkhamis, hadithi ya tano, qawluhu, kauli yake alayhi salatu wassalam, man salla ala jinaz, yeyote atakayeswalia jeneza fil masjid, msikitini, falaisa lahu shay, hana hatia yoyote mtu huyo. Na kauli hii hufidisha juu ya aljawaz, kufaa kufanya hivyo, lakini sunniya wal afdaliya fil musalla dhahiri eh? Na hii ameifanyia takhriji kwenye silsila al ahadithi sahiha nambari 2352.